machozi yako, usubiri Bwana. Naam, msikilizaji, moja kwa moja twende tumsikie maneno mazuri kutoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu Atuganile Mwasasu ambaye tupo naye live ili aweze kutuambia namna gani ambavyo ameweza kutumika, amekuwa baraka kwa watu wengi ambao wamekuwa kifuatilia nyimbo zake za injili kupitia mikono yake ambayo anaandika, hatimaye anaenda studio, lakini pia tuweza kufahamu mambo mengi kutoka kwake. Aliwezaje ama anawezaje kujimanage? Yeye ni mwalimu lakini pia ni mwimbaji mzuri tu na mwimbaji mkubwa kabisa wa nyimbo za injili. Atuganile Mwasasu, Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana ima. Amina. Wasikilizaji moja kwa moja wanakusikia hapa sasa kupitia Vibes FM Radio. Tuambie, huduma hii ya uimbaji ulianza lini na uliweza kutambua vipi kama pengine una kipaji cha uimbaji hasa nyimbo za injili? Amina. Kwanza naomba tumshukuru Mungu kwa ajili ya hii karama. Mimi nilianza kutumika kwenye eneo la uimbaji nikiwa mdogo sana Sunday school. Lakini wakati nalelewa huko kwenye eneo la Sunday school ndiko tambua nina kipawa hicho baada ya walimu wangu kunifundisha hapo na kuendelea kutembea nayo mpaka sasa. Kwa nilianza nikiwa mdogo sana. Pengine ni nani ambaye aliweza kukushawishi kwenye waimbaji wa nyimbo za injili kwamba mimi siku moja niweze kufika kwenye hatua fulani ama muimbaji fulani katika kipindi hicho aliyekuwa na kuvutia kwenye nyimbo hizi za injili? Kwa kweli kiuhalisia kilichoko ndani ya mtu ambacho Mungu amekipanda huwa akisubiri mtu mwingine akiinspire sana. Mimi karama iko ndani yangu na tangu nikiwa mdogo huwa inapiga kelele kwamba inahitaji kutoka nje niweze kutumika. Kwa hiyo naweza nisema pamoja na waimbaji wote ambao nilikuwa nawaona mbele yangu waliotangulia kwenye huduma, lakini ndani yangu karama hii inapiga kelele sana, siwezi kutulia kabisa. Ndugu mtangazaji, unawezaje kujimanage vizuri kabisa kutimiza majukumu yako kama mwalimu lakini pia kutimiza majukumu yako kama muimbaji na huduma ya makanisani? Kwa sababu tumekuwa tukikuona ukienda huku na kule kwenye mikutano ya injili kuhakikisha kwamba unatoa huduma yako na hakuna kinachopungua na mambo yanaonekana yanaenda vizuri tu. Unaweza vipi kupanga ratiba zako na kuyatimiza yote kwa wakati mmoja? Ni neema tu ya Mungu inanibeba. Yaani kinachotokea ni kwamba muda wa kazi natumikia serikali, lakini muda ambao sio wa kazi basi najitahidi kwa neema ya Mungu kuweza kufanya ile kazi ambayo Mungu pia ameiweka ndani yangu. Kwa sababu kama nilivyotangulia kusema awali, kilichoko ndani yangu hakiwezi kutulia, napigiwa kelele na hitaji kitoke. Kwa hiyo baada ya muda wa kazi au kwa siku ambazo sio za kazi, basi huwa najitumia sana kwa ajili ya injili, kwenda studio, kuandaa kazi mbalimbali na kuweza kuhudumia watu kwa njia ya uimbaji. Hongera sana kwa kazi nzuri. Sasa Atuganile Mwasasu, mwalimu lakini pia muimbaji mkubwa wa nyimbo za injili. Kuna jambo kidogo tuzungumze hapa. Wewe ni mwalimu. Wapo wazazi ambao wamekuwa wakiwabana watoto wao pale wanapobaini ana kipaji cha kuimba, lakini pia wakati mwingine wanashindwa hata kufuatilia mwenendo wa watoto wao kwenye masomo yao, lakini pia hata kwenye huduma zao. Unawaambia nini ama unawashauri nini? Nizungumze tu neno moja kwamba kiukweli hata huko pia nimepata changamoto kidogo kuhusiana na wazazi wa design hiyo, lakini tunaendelea kupeana elimu. Ukweli ni kwamba mtoto au kijana yeyote ambaye ndani yake kuna karama yoyote tusiweze kumzuia, kwa sababu yeye ni mwanafunzi anasoma, lakini karama iliyoko ndani ya mtoto inatakiwa ionekane na iweze kufanya kazi kama kawaida. Kama mimi nilipoanza kutumika nilikuwa mdogo, niko shule za msingi, lakini ninaimba sana kwa enzi hizo. Siwezi kwenda studio, tunaimba kwa kutumia ngoma, lakini karama ilikuwemo. Kwa hiyo wazazi wasiwazuie watoto ambao Mungu ameweka kitu ndani yao, ili maono yale yaweze kuonekana na kuweza kutembea na kufanya huduma na kuwahudumia watu. Hawaruhusu, sio vibaya kuendelea kufanya kazi ya Mungu wakati na masomo yanaendelea. Mimi kama mwalimu na train watoto kwa namna zote, wenye vipawa na tembea nao na waelekeza namna gani ya kuendelea kutumia kipawa ambacho Mungu ameweka, lakini wakati huo ni mwanafunzi.
Kwa hiyo inawezekana kabisa, sio vibaya. Ni namna gani sasa mtoto akitambua kipaji chake na na mzazi akamsupport na kuhakikisha kwamba naye anaenda naye kwa pamoja, inaweza ikamlinda mtoto? Lakini pia ni kwa namna gani ambavyo mtoto asipotimiziwa zile ndoto zake na malengo yake ambayo pengine anatamani, inaweza ikamkatisha tamaa? Exactly, inaweza kumwathiri sana, kwa sababu mtoto anaweza akawa na huduma ndani, lakini hali hapo yamkini wasitambue mapema kwamba mtoto ana huduma, ila wakamtem kama msumbufu. Unajua mtu unaweza ukawa na karama, lakini ukikaa mahala ambapo hawatambui, wanaweza kaona kama wewe hauzingatii masomo, kuna jambo unaleta usumbufu. Kwa hiyo mimi nafikiri mzazi akiona mtoto kuna karama anayoibua ndani yake, badala ya kumkatisha tamaa na kumvunja moyo, basi aone namna gani ya kuiendeleza. Kama hawezi, basi atafute mtu mwingine anayeweza kumsaidia. Makanisani kwetu huku kuna watu wana vipawa vingi. Kwa hiyo ukiona mzazi wewe huwezi kuendeleza huduma ya mtoto, kwa mfano ana huduma ya uinjilisti, ana walimu, ana huduma ya uimbaji, ana huduma yoyote ndani yake, basi kama wewe mzazi huwezi ukatembea naye, hapo kanisani kuna watu waliotugulia huduma kama hiyo. Naweza kumsaidia mtoto kumleta kwenye ile eneo la uimbaji au eneo la uinjilisti au eneo la ushuhudiaji, whatever. Kwa inawezekana kabisa mtoto akalelewa na kwenye kipawa hicho kanisani, lengo utukufu wa Mungu uweze kuonekana kupitia huyo mtoto pia. Najua tumezungumza mengi sana, lakini pia tunafahamu kwamba una nyimbo yako mpya ambayo ipo mtandaoni na inafanya vizuri sana, ile ya Asante Yesu, ambayo imetazamwa na watu zaidi ya 2000 mpaka hivi sasa, na ikiwa imewekwa mtandaoni kwa muda mfupi kabisa. Lakini msikilizaji, pamoja na mimi pia ninaguswa na ile nyimbo ya Nyamaza, na ikikupendeza kidogo tupe kionjo cha nyimbo ya Nyamaza. Okay. Ni kweli umevunjika moyo wewe, ni kweli umeumizwa na maneno ya dunia wewe, majibu ya daktari yamekuvuruga moyo mama. Kwa nini unaruhusu moyo wako uvunjike? Kwa nini unaruhusu machozi machoni pako? Kwani umesahau kazi ya msalaba? Kwani hukumbuki ulikombolewa kwa damu ya thamani sana? Kwa kupigwa kwake mateso yalikwisha yote. Hauna sababu ya kulia tena, kuhuzunika. Hauna sababu ya kulipa kisasi wewe. Hongera sana, wimbo mzuri sana. Wakati unauimba huu wimbo na wakati unautunga, ulikuwa kwenye nyakati zipi za furaha, ama ulikuwa kwenye nyakati ambazo unapitia ni ngumu, ama pengine ni kipi ulichokiona mpaka ukatunga hii nyimbo ya Nyamaza? Let me tell you something. Wakati naandaa wimbo wa Nyamaza, kweli nilikuwa kwenye wakati fulani hivi ngumu kidogo, lakini kwenye nyakati ngumu hizi ukipiga magoti unavyoomba Mungu kwamba Mungu, kwa nini umeruhusu mimi nipite hapa, ndipo Mungu aliponipa haya maono kwamba ina maana ukumbuki gharama ya msalaba niliyoifanya kwa ajili yako. Unaruhusu machozi yadondoke, umesahau nilivyofanya Kalvari kwa ajili yako. Ndipo nikapata maono ya kuimba wimbo wa Nyamaza na kumnyamazisha yeyote ambaye anaamini dunia imemwadhibu, marafiki wamemtendea vibaya, basi dunia imemchukia sana. Wimbo wa Nyamaza ni tiba kwake, asithubutu kulia tena. Damu ya Yesu ina uwezo wa kuondoa mateso yote aliyonayo. Asante sana, tunakushukuru sana. Unawaambia nini wanageita sasa ambao wanakusikiliza kwa sasa? Tunafahamu kabisa kwamba wewe ni moja kati ya watumishi wa serikali ambao umewahi kupita mkoani Geita ukafanya kazi kubwa sana kwenye moja kati ya shule zilizopo mkoani Geita. Unawaambia nini kwa sasa? Watu wa Geita ni marafiki zangu sana, na mimi nimekuwa huko kwa muda kadhaa sana, lakini ninachoomba waendelee tu kuamini Mungu katika maisha yao. Ukweli ni kwamba hakuna jambo ambalo linaweza likatokea kwenye maisha ya mwanadamu halijapangwa. Mungu ana ramani ya kila mwanadamu.
Kwa hiyo Mwanageita, chochote unachokipitia, amini Yesu yupo, ameona chochote unachopitia halitadumu, litapita tu na utakuwa salama. Otherwise, ninawapenda sana watu wa Geita. See you once again. Asante sana, uinuliwe, ubarikiwe, ufanikiwe zaidi katika kazi zako na katika huduma yako ya uimbaji pia. Amen, amen. Salamu ziwafikie Katoro Geita na pande zote za mkoa wa Geita. Amina. Na msikilizaji, namna hiyo ambavyo umeweza kumsikia Madam Atuganire Mwansasu, muimbaji wa nyimbo za Injili, akizungumza nasi kupitia Vibes FM Radio 106.5. Bila shaka sauti yake nzuri kabisa ambayo imebarikiwa na Mungu imefanyika kwa baraka kwako. Unaweza ukamfuatilia kupitia mitandao zake za kijamii. Kule YouTube anafahamika kama Atuganire Mwansasu. Ukifika huko basi usisahau kumsubscribe, kwa sababu ni moja kati ya waimbaji ambao wanahitaji pia support kubwa sana, lakini pia nyimbo zake kwa kweli zimekuwa zikifanyika baraka kwa watu wengi ambao wanasikiliza. Mimi ni Emmanuel Kema, asante na endelea kufuatilia Vibes FM. Wewe ni kweli umeumizwa na maneno ya dunia, wewe majibu ya daktari yamekuvuruga moyo mama. Kwa nini unaruhusu machozi machoni pa? Kwa nini unaruhusu moyo wako uvunjike? Kwani umesahau kazi ya msalaba? Kwani hukumbuki ulikombolewa kwa damu ya thamani sana? Kwa kupigwa kwake mateso yalikwisha yote. Kwa kupigwa kwake na magonjwa hayana nafasi maishani mwako. Hauna sababu ya kulia tena, hauna sababu ya kuhuzunika, hauna sababu ya kulipwa kisasi. Wewe hauna sababu ya kulia tena, hauna sababu ya kutokwa machozi, hauna sababu ya kulia tena. Nyamaza, nyamaza, nyamaza wewe. Bwana yupo, una sababu ya kulia tena.